الحمد لله رب العالمين. يا ربي يا ربي أنزل السكينة في قلوبنا. أيوة مُنْيَزِ مُنْغُو ترمش وتليف وديان يوزيت وإسلام وألقي الرعب على قلوب أعدائنا نوچوميك ووغا جيو ينيو يوزمادو يوزيت وإسلام وثبت على الإيمان نفوسنا نوزبتي شيجو يا إيمان نفسي زيت وقلوبنا فموجنا نيوزيت وأبلغنا مما يرضيك آمالنا نوتفكيشي كتك يلي أمبايو ينكو رضيشا ويوي من يزمغو كتك ما تمينيتو وأختم بالباقيات الصالحات أعمالنا نوتماليزي كتختمشي ويلي أمبايو نميما ينبكي ميونغون ممزوري كتك متنيتو وأشهد أن لا إله إلا الله من رضي بما قضى الله يلي أمباي أمرضي كويلي أمباي أميامو مونيزي مغو فقد نال السعادة كلها كوهكيكا أنا كوا أميبات أولي ويما ووتي مذالي أمرضي ماموزي مونيزي مغو ومن سخط على ما قضى الله نا يلي أمباي أتاكا سيركيا يلي أمباي أميهكم مونيزي مغو فقد نال الشقاوة كلها هو يي أنا كوا أميبات شقاوة يوتي متسو نبلا ومن أصبح وهم الآخرة نيولي أمباي أتام كاسبوهي نيكاوا هيماياك كاتكا مويوك ني آخرة زايدي جمع الله عليه شمله من يزمه هم كسانيكيا هم كسانيا مكسانيكو وما بيوت أنا يوتاكا وجعل غناه في قلبه نا كمفانيا وتجريواك نانيا مويوك وأتته الدنيا وهي راغمة نردمينغو تمويني أيهي هل يكون منيونغ مذلليكا ماذلي هما ياكي أصبوك أمكا نآخرا بس دنيا يوتي كواكي نينيونغ نكيلا أتكالو تليون لكم بلياكي ماذلي هما ياكي نآخرا ابن آدم ابن آدم هي القناعة فاحفظها تكن ملكا maneno haya huu ni ukinaifu hiyo ni kinaya ihifadhi mnaramu utakuwa ni mfalme mwenye kumiliki lau lam takun laka illa rahatal badani hata kama huna wewe chochote kile isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili peke yake wandhur liman ajma'iha najaribu kuangalia ili uone hayo kwa ni kweli muangalie aliyomiliki ulimwengu kwa mkosanyiko wa mambo yote ufalme mali na kila kitu mtizame siku ya mwisho al raha minha bighairi alqutn walkafani je aliondoka mtu duniani bila ya pamba iliyochovodalia na chengine ni sanda tukitamba cheupe haondoki na milki yote ile isipokuwa ghairi alqutn walkafani pamba na sanda peke yake وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله هو سيد الراضين بما قضى الله يي نيبانا وولي أمباو مريضية ألو يمو مونيزمو يقول حبيبنا ونور قلوبنا أنا سيما كيفنزي تشيتو نانور ونيوزيتو محمد صلى الله عليه وسلم أنا سيما من أصبح يلي أمباي أميام كسبوهي وهمه الدنيا لكن هي ماياكي كون يلي مينغو نبوبا يلي مينغو هو فرق الله شمله هم مكي أمبالي من يزمغو حاجياكي أوبا منوليا وجعل فقره بين عينيه نهم مكي أفقري واكي مبالي ماتوياكي مويلي ولا ينال من الدنيا نوال هانا كفتاتو كتكو لمينغو إلا ما كتب الله له إسبقوا كلي أمباتو أما كيان ديك موني زمكو أجل يكي كنجيني هاناتو نعم أيها الإخوة الأماجد
enyi ndugu tukufu. Mwezi wa Ramadhani hivi sasa umo katika sehemu yake ya mwishoni. Kama kwamba haujakuwepo na kwenda zake. Karibuni hivi siku za karibuni misikiti itaanza kukonda. Hali ya kuwa ilizoea misikiti ilizoea kushiba. Ilizoea kusaliwa na waumini wengi mno. Ilizoea madarasa. Ilizoea mambo yake mazuri mazuri, lakini sasa karibu watu wataanza kwenda zao. Wamadha na Ramadhani imekwenda zake. Wakaannahu barqun, na namna ilivyomalizika kama ni mweso. Khatifun, wenye kunyakuwa ghafla. Je, swala moja. Fahal lana min waqfatin, tunacho kisimamo kingine sisi ambacho wafain, cha kuweza kutekeleza mambo ya kulipa li Ramadhana, kuilipa Ramadhani. Am annana adrajinahu, au Ramadhani tumezongereshea sanda. Fi akfani alqadr, tukaiwekea sanda ya kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kwamba kama kwamba maiti amekufa, amekuja, ameondoka na lake alipo. Na wanasina, na tukaisahau Ramadhani hii. Ma kana bainana wa bainahu, yale yote yaliyokuwa baina yake yeye Ramadhani na baina yetu, ya kushirikiana katika mambo ya ibada na kupendana baina ya watu. Je, ikiondoka Ramadhani ndio ina maana kila kitu kimekwisha? Hakuna tena pahala ambapo watu watakuwa kiishi kama walivyokuwa katika Ramadhani vile? La, hayo hatuyategemei. Innal wafaa min shimati al-islami, hakika ya utekelezaji wa haki ya Mwenyezi Mungu ni katika heshima ya Uislamu. Wa man la wafaa lahu, na yoyote ambaye hana utekelezaji, la khuluqa lahu, hana tabia nzuri kwa hakika. Wa min thamma, baada ya hayo ndugu Waislamu, fa innani antaqilu bi siyadatikum, hakika mimi nitaondoka kwa muda kwa kiakili pamoja na heshima yenu. Ila baitin, kuelekea katika nyumba moja wapo. Min buyuti ummahatil mu'minin, nikielekea katika nyumba ya mamama wa Waislamu. Mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na madhumuni yake tunakwenda hapa. Linara, twende tukaone. Maruya an rasulillahi, yale ambayo yalisimliwa kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Suilat ummul mu'minin, aliulizwa mama wa waumini, Hafsa binti Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Suala aliulizwa likuwa hal kana hunaka ayyamun, je, bibi Hafsa, kulikuwa na siku zote zile ambazo yasumuha zawjuki, anafunga mumeo, ambaye yeye mumeo alhabibu ni kipenzi cha Waislamu, baada Ramadhan, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, mumeo mnyumba wa Mwenyezi Mungu akifunga siku nyingine mbalimbali. Hatta la tanqati'a silatuna bisiyami, tukuuliza suala hili ili isikatike mahusiano yetu, mafungamano yetu kwenye ibada ya funga. Wa hatta nasila almadhiya biyumni alhadir, ili tuunganishe masiku yaliyopita na yale ambayo tunayo bado na ile nayo. Isma'u. Sasa ndugu Waislamu, tegeni masikio vizuri. Madha qalat ummuna, alisema nini mama yetu huyu Hafsa bintu Umar? Qalat, bibi Hafsa akajibu swala hili kwa kusema, arbaun, kuna mambo manne. Lam yakun yad'ahunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuwa kabisa akiacha mambo hayo manne mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Hatta laqiya rabbahu, hakuyaacha mambo hayo mpaka amekutana na Mola wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Arba'atu ashiya, kulikuwa na vitu vinne. Cha kwanza katika hivyo, al-ashratu min dhil-hijja, siku kumi za mwanzo.
katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa kuhijia ambao sisi tunauita kama ni mfunguo tatu, lakini huo ni mwezi wa 12 katika mwezi wa Kiislamu. Siku 10 za mwanzo mtume alikuwa haziwachi kuzifunga zile, madhala na kwa yeye si wenye kuhiji. Wa thalathatu ayamin, jambo la pili ambalo mtume kuliacha, na siku tatu min kulli shahrin, katika kila mwezi mtume akiendeleza saumu kila mwezi. Wa yawma ashuraa, na siku ya ashuraa, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa rak'ata alghadati, na mtume hajapata hapo kuziacha rak'a mbili za sunna ya qablia katika swala ya alfajiri. Kwa hakika haya mambo manne mtume hajapata kuyaacha haya katika maisha yake mpaka amekutana na Mola wake. Naam. Kwa kujibiwa hivi na mama Waislamu, lazima useme Muislamu, shukran laki ya ummal mu'minina. Shukrani kwa ajili yako ewe mama Waislamu kwa kutupa kitu kama hicho. Wa kabla an uwadhiha ahaditha sharif, na kabla sikuendelea kuweka wazi hadithi tukufu, fa innahu yasurruna, kwa hakika itatufurahisha sisi sana. Wa yuthalliju sudurana, na itaweza kutia theluji ya barafu katika vifua vyetu. An nusallita al-adwaa, kama tutaweza kukunjua mwangaza al-kashifa ulikuwa waziwazi, ala zawaji nabii, juu ya kwanza ndoa yake mtume sallallahu alayhi wasallam, bihafsata, kwa kumuoa bibi Hafsa. Kuna mambo makubwa sana yamepita. Tazawajaha lima tazawajaha, mtume kwa nini akamuoa bibi huyu? Wa kaifa tama zawajuhu biha, na vipi ilitimia ndoa yake mtume kwa bibi huyu? Kabla hatukuendelea na uchambuzi hadithi yenyewe, inna Hafsata, hakika bibi Hafsa mama wa Islam, ma tazawujuha, alikufa mumewe bibi huyu, alikufa mumewe shahidan, hali ya kuwa kauawa shahidi. Yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhudi, katika masahaba waliouawa 72 alikuwemo miongoni mwao mumewe bibi Hafsa. Kanat mutazawujatan bibatalin min abtali alislami, alikuwa bibi Hafsa ameolewa na mmoja katika mashujaa wakubwa wa Kiislamu. Yusamma, shujaa huyo akiitwa Hudhaifata ibn Khulais, akiitwa bwana Hudhaifa bin Khulais, nazala almaaraka, bwana huyu kaingia katika maidani ya vita. Alfadila, maidani tukufu sana ya Uhudi, vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu na washirikina. Wanala wisama shahada, alipoingia kwenye maidani hii akapata heshima ya kuwa washahidi. Wa baada an mata zawjuha, na baada ya kufa mumewe bibi Hafsa shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Arada Umaru ibn al-Khattab, sasa baba mtu kafiwa na mwanawe, kafiwa na mwanawe, kwa maana kafiwa na mkwewe, mume wa mwanawe. Mwanawe kapata msukosuko mkubwa. Wewe Muislamu, ipitisha kwenye akili yako, kama una mtoto wa kike ambaye kastirika, anapata msukosuko wa msiba ghafla wa kufiwa na mumewe, na hususan mumewe kama kenda katika vita hivi ya jihadi akauwa wa shahidi. Akataka sasa baba mtu Saidina Umar an yamlaa alaiha huzna nafsiha, azibe pengo ya huzuni katika moyo wake bibi Hafsa. Falaisa hunaka ma yuzilu huzna al-armala, na hapo hapakuwa na jengine cha kuweza kuondosha huzuni ya mwanamke mjane ila isipokuwa kuondosha huzuni hiyo, anta tazawaja bizawjin salihin, apate mwanamke mume mwingine mwema. Labda hapo ndo kidogo mtoto mwanamke unaweza kuondosha huzuni yake, la kama si hivyo atabaki na huzuni kubwa sana, na huzuni hiyo inakuwa si yake mtoto mwanamke bali na ukoo mzima. Baba mtu anaumia, mama mtu anaumia kama yupo. Hakadha raa alfaruqu, namna kama hivi ndivyo alivyoona alfaruqu Umar, raa
bithaqi bifikrihi, aligundua kwenye ulemanya wa fikra yake kubwa mno. Fikra hiyo ilikuwa mara nyingi ikiteremka Qur'ani, basi yeye inamuafiki rai yake aliyokuwa nayo. Wadhaibi wasaibi raihi, na kwa hakika aliona kutokana na ungumu wa rai yake, aliona anyoza uwijaha, upesi sana amtaftie mumewe mwingine amuozeshe, hata yamsaha biyadi alhanani, ili apanguse kwa mkono wenye huruma sana, apanguse huznaha huzuni yake mwanawe, na wahatta yaghsila bikaffil atfi, na ili apate kukosha kwa kiganja cha upole, ma tuanihi yale ambayo namtabisha mwanawe, min asa baada shahadati zaujiha, katika huzuni na masikitiko baada ya kupata shahidi mumewe. Haya atamondosha vipi? Fadhahaba ila Uthman, Sayyidina Umar upesi akakimbilia kwa rafiki yake Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, akamwendea, yakhutubuhu li Hafsata, anakwenda kumposea mwanawe Hafsa, kumposea mume. Angalia vizuri, kwetu sisi ni kinyume nyume, kwetu sisi ni mtu kuambiwa kama kajitakisha mwenyewe, kajipeleka mwenyewe, kwani wamekwisha na hivi na hivi. Saidina Omar alimwendea Saidina Uthman bin Affan kwanza, kwa ajili gani? Yakhutubuhu li Hafsata, kwenda kumposea mwanawe binti yake Hafsa kafa na mumewe. Jalasa Umar, akakaa Saidina Umar amama Uthman, mbele ya Saidina Uthman bin Affan, yakulu lahu, na anaanza maneno yake kumwambia, ya Uthman, ewe Uthmani, inna Hafsata, hakika ya Hafsa ibnati, ambaye ni binti yako, binti yangu, tahfadhu al-Qur'ana, yeye kwa hakika anahifadhi Qur'ani nzima yote kifuani mwake. Aliona kwanza amtajie jambo Saidina Uthmani, ataona kwamba kapelekwa na kasogezwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Binti yangu anahifadhi Qur'ani nzima, si kama atamwambia binti yangu ameshinda katika Miss World, shikama binti yangu mimi yuko hapana, binti yangu anahifadhi Qur'ani, na Uthman ni mtu wa Qur'ani Karim, an dhahri qalbi, na anahifadhi Qur'ani kwenye moyo wake, anasoma masafu nzima bila kutizama. Wa kafa bihadha alkhuluq, na inatosha kwa tabia hii kwamba mtu unaweza kumwekea kwamba yeye ana sifa kubwa sana. Wakafa bihadhihi sifa, na inatosha kwa sifa hii moja peke yake, tahfadhu alqur'ana, binti yangu anahifadhi qur'ani. Qal qur'ana alladhi, qur'ani ambayo, hujira min buyuti almuslimina, imekimbiwa na kuhamwa katika majumba ya Waislamu, imekimbiwa sana, fi yaumin nasi, katika masiku tulionayo haya yetu, innama kullu ma qaddamahu, hakika yote ambayo anayapeleka Saidina Umar amama Uthman, mbele ya Saidina Uthman, ni kwamba kumtajia annaha tahfadhu alqur'ana, kwamba Bibi Hafsa binti yake ana sifa ya kuhifadhi Qur'ani. Wakafa, na hii inatosha kabisa kwamba ni sifa ya kumtakia mume mumina ni mwanawe. Walakinna Uthman, lakini Saidina Uthman, qala li Umar, akamjibu Saidina Umar, lastu fi hajatin ila zawajin alyawma, mimi nasikitika sihitaji mke hivi sasa, saman sana, menielezea sifa mwanao kadha kadha, lakini lastu fi hajatin ila azawaji alyawma ya Umar. Saidina Umar kajibiwa jawabu ambayo ya kumvunja moyo, lakini watakabala Umaru arradda, akapokea Saidina Umar jawabu hii, radhiyan nafsi, huku akiwa ni mwenye kuridhika nafsi yake kwamba ajibu, amejibu kwa mujibu wa yeye matakwa yake, hakuvunjika moyo. Wadhahaba ila Abi Bakrin Siddiqi, Saidina Umar akaondoka akaenda kwa mwingine, naye ni Saidina
Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu yuaridha alayhi, anakwenda kumtajia na yeye vile vile azawaja li Hafsa, kuhusiana na ndoa kama yuko tayari amstiri amoe Bibi Hafsa alifa na mumewe. Waqala lahu, alipofika Sayyidna Umar akamwambia Abubakar Siddiq, akamwambia yale yale alomwambia Sayyidna Uthman, inna Hafsata ibnati, hakika ya Hafsa binti yangu, tahfadhu al-Qur'ana, anahifadhi Qur'an al-Karim. Sijui kama sisi tunaweza kuwaendea watu kuambia kwa mabinti zetu wanahifadhi Qur'an. Pengine walionayo majumbani ni marusha roho labda na mengine, na pengine ni bingwa wa senta ya netboli, na si hapo tu, pengine mpaka mpira wa miguu pia mchezaji. Utamwendea vipi mume wa Kiislamu kumtaka amstiri mwanawe? Mtu akamwendea vipi? Lakini Sayyidna Umar anamwambia Bakar Siddiq, inna ibnati Hafsa, hakika binti yangu Hafsa, tahfadhu al-Qur'an, anahifadhi Qur'an. Ya Aba Bakr, usudu nyuma Abu Karsiki, mke huyo. Wa anta ta'lamu, na unajua, anna zawjaha mata shahidan, ya kwamba mwanangu mumewe ameuawa shahidi, yauma Uhudin, siku ya Uhudi. Naam, famadha kana raddu Siddiqi, je Sayyidna Uthmani kajibu kwamba yeye hana haja ya ndoa kwa kipindi kile, hana haja ya mke. Lakini Abubakar Siddiq atajibu nini? Inna Siddiqa, hakika Abubakar Siddiq, samata, alikaa kimya, walam yarudda, hakurejesha jawabu, la birafadhin, si kwa kukataa, wala makbul, wala kukubali, kakaa kimya, kaina machini hivi. As-Siddiqu indama sami'a al-kalima, As-Siddiq aliposikia maneno haya ya Umar, sama talika kimya kama kati wa maji, walam yabdi raddan, hakuanzisha maneno mengine, wagharika fi samtin, akazama katika kimya, amikin, kilichokuwa kikubwa mno, ashadda amikan, ambacho kikubwa mno kimya chake, min samtil makabir, kuliko kimya cha makaburi. Kwa mfano, utapita makaburini mwanakorekwe saa mbili ya usiku magharibi, kisikilize kile kimya kilichoko pale, utaogopa, utatimua mbio, hakuna kitu, hakuna anokwenda anarudi, kimya. Watu wamo katika maisha yao ya barzakhi huko, wanayowewe wako ambao wanastaladhi kwa neema, na wengine wako katika hilaki kubwa, lakini anapita juu hajui. Basi akazama Abubakar Siddiq kimya ambacho kizito mno kuliko kimya cha makaburini. Wakabila Umar, akapokea Sayyidna Umar hadha radda, jawabu hii ya kimya vile vile akaipokea, binafsin radhiyatin, kwa nafsi ambayo imeridhia, wa dhahaba ila sayyidil khalqi, sasa anaondoka, anakwenda kwa ule bwana wa viumbe, wa habibil haqi, na mpenzi wa haki, anamwendea yeye, si kwa madhumuni mengine, kama labda na yeye anakwenda kumtangazia habari ya mwanawe kafata Qur'ani, la, anakwenda sasa kwa mtume kwa jambo nyingine. Ikhwatul Islam, ndugu wa Kiislamu, wa ikhwatul iman, na ndugu katika jambo la iman, laisa bi'aibin, tukai tukijua kwamba hakuna aibu yoyote ile, antuaridha ibnataka, kwenda kumtangazia binti yako zawajaha, kuhusiana na jambo la ndoa yake, kumposea yeye, badili ya kumgojea mchumba akaja kwako akakupigia hodi, ni kwamba we mwenyewe unaweza kabisa kwenda kumtafutia mume mwema kabisa mwanao mwanamke. Idha raaita al-abda salih, lakini pindipo utapomuona mtu mwema, si ovyo ovyo, ni kwamba mtu mwema. Laisa hadha bi'aibin, hili si jambo la aibu, ingawa dunia imelibadilisha, imelifanya hili kwa ni aibu kubwa, lakini wanaoelewa haya ni kwamba wanahangaika na watoto wao. Innama la aibu, ukitaka kujua aibu ni nini, aibu
an yaatiyaha fasikun, ni kujiwa binti yako na mtu aliyokuwa fasiki, mchafu wa mambo. Fatardha bihi zawajan, wewe mzazi ukaridhia kwamba awe ndo mumewe. Msikilize mtume wa Mungu anasema nini kwa mzazi ambaye ataridhia binti yake kumpata mume ambaye ni fasiki, hukuwa namjua, akajali pesa zake na mshahara wake na wadhifa alionao. Mtume anasema nini? Mtume anasema man zawaja binatahu, yoyote atakayemuozesha binti yake min fasikin, kutokana na mwanamme aliyokuwa fasiki, faqad qata'a rahimaha, amekata mahusuni yake mtoto mwanamke, amemkatia ukoo wake, amevuruga. Na je hiyo rahima inasemaje? Ukoo unasemaje? Mwenyezi Mungu amemegua jina katika mambo ya majina yake, amemegua sifa moja, akaita ukoo rahim. Rahim yani rahim ni ukoo, ameuita hivyo. Na rahim ni moja katika ismu Allah al-Azam. Na wakati ukoo ushapewa sifa hiyo, basi uliambiwa useme. Hebu sema jambo lako lonalo ukoo. Ukoo kasema ya kwamba man wasalani, yule ambaye ataungana na mimi, basi wasalahu Allahu, Mwenyezi Mungu ataungana naye. Wa man qata'ani, atakayenikata mimi ukoo, qata'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamkata naye vile vile. Basi akitaka mtu kukatikiwa na mambo yake kwa Mwenyezi Mungu, ni kwamba ajaribu kukata ukoo wake kwa moja katika njia ya kukata. Na katika njia hizo ni kumwajibishia au kumuozesha mtu mwanaye wa kike, akampa mume ambaye ni fasik. Man zawaja ibnatahu, atakayemuozesha binti yake min fasikin, katika mtu ambaye ni fasiki, faqad qata'a rahimaha, huyu ajijue kwamba amekata nasabu yake. La tuzawij ibnataka, muislamu usiwe tayari rahisi kumuozesha binti yako, illa litaqin, isipokuwa ukimuozesha unamuozesha mcha Mungu. In ahabba, mcha Mungu kama atampenda mwanao, akramaha, atamtukuza. Wa in karihaha, na kama atamchukia, bas lam yadhlimha, hatomdhulumu ovyo ovyo, atakuwa anaye tu haki zake, atampa chakula, atampa zamu yake ya siku yake, atampa alimradi atakaa naye kibinadamu, ingawa kwenye moyo wake hayumo kama anampenda sana, lakini mcha Mungu. Mtume anasema tena vile vile, idha atakum, atakujieni Waislam, man tardhauna dinahu wa khuluqahu, yule ambaye mtamridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni haraka sana, muozesheni yule ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake, msidu nyuma. Illa tafaluhu, na kama mkufanya hili, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, itakuja kutokezea fitna kubwa katika dunia na maharibiko makubwa mno, hamwezi kuyaziba baadaye. Hakadha qala sayyidul khalqi, kama hivi ndivyo alivyosema yule bwana viumbe, sayyiduna Muhammadun, walau laqita ma laqiya Umar, hata kama utakutana na ambayo si mazuri kukutana nayo sana Umar. Arrafda, kakutana kwanza na kukataliwa hivi hivi kwamba mimi sina haja ya mke sasa hivi, maratan, mara moja, wa minasamti, na vile vile amekutana na kimya alamiki ambacho kirefu mno, ukhra, katika mara nyingine. Hata kama utakuwa unapata ajabu kama hizo, usichoke, nenda tu, fikiria tu, nani mtu mwema mtaani, nani unamuona ambaye unasali naye safu moja, msikiti moja, soma tabia zake, soma dini yake, lakini mtafutie binti yako, msio kumsiri, usimwachie ovyo akenda pahala ukashtukia anafanya group section ya mambo ya zinaa, anaekewa na mwanamme fasiki, wanaume wengine, ili amuingilie yeye, na huyo mumewe anawaingilia na wake wengine mbele yake. Hayo yapo duniani, hayo duniani yapo hayo. Na mtu anajiona kama kwamba ameolewa,
kapata, anaona kama kaukata ulimwengu kwa na mzungu. Ameona kama kwamba kamsilimisha. Akaolewa msikitini. Matokeo yake ni kwamba mzungu yule amemfanyisha mtoto wa kike biashara ya zinaa, kuuza mwili wake katika kurikodiwa na kanda za video. Na dunia nzima zasambazwa kanda hizo. Naam. Usipofanya hivi ni kwamba unaweza kumpeleka mtoto katika janga kubwa. Na huwezi kuachiliwa hivi hivi kwa sababu hii ni neema, na kila neema itauliziwa mtu ameitumia vipi, mpaka neema ya mtoto vile vile. Sayyidna Omar anahangaika. Kenda pala pamoja kajibio kwamba mimi sina haja ya mke sasa hivi. Pala pengine amekutana na kimya, basi bora angeambiwa sitaki au hivi na hivi, kwa kimya hajui nini hasa chonacho. Walau lakita ma lakia Umaru, hata kama utakutana na mambo ambayo amekutana na Sayyidna Umar. Kakutana arrafdha maratan, kukataa mtu mara moja, wa minasamti alamiki ukhra, na kutokana na kimya kirifu mno amekutana mara nyingine. Laisa biaibin abadan, hayo yote hayo kama utayapata si aibu bado. Umehangaika kutafuta sara ya mtoto wa kike. Lasta afdal, wewe hutakuwa bora zaidi. Min nabii llahi Shuaib, kuliko mtume wa Mungu nabii Shuaib alayhi salam. Hutakuwa bora. Mtizame nabii Shuaib, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, juu ya mtume wetu na vile vile huyo juu yake rehma za Mwenyezi Mungu na amani pia. Nabii Shuaib, qalat ihdahuma, alisema mmoja katika wanawe wa kike, ya abati, e baba, istaajiruhu, tunakuomba umuajiri huyu kijana huyu ambaye katutekea maji leo tukaja nyumbani mapema. Inna khaira man istaajarta, hakika aliye bora kumuajiri wewe, alqawiyu, mtu mwenye nguvu, alamin, tena muaminifu. Namna kama hiyo basi Nabii Musa kama kamwiteni, kama kuna kijana kakufanyeni hayo, basi mimi nataka naja naye. Akatoka mtoto wa kike anamwendea Nabii Musa, hali ya kuwa kaemewa, hajui afanye nini. Kafanya wema, lakini pakwenda hapajui, pakula hapajui, amekimbia kwa Firauni kuuawa kwa sababu alimuua mtu bila kusudia. Sasa yuko pahala ameemewa, lakini kalala chini ya mjiti, akasema Rabbi, mola wangu, inni bima an'amta alayya min khairin faqir, lima an'amta alayya, mimi Mwenyezi Mungu kwa neema yote ambayo utanemesha mimi, min khairin, kama katika jambo jema, faqir, mimi sasa hivi ni muhitaji, na Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie, nipatie pala pa kulala, nipatie pala pa kula, hali yangu mbaya sasa hivi. Inni lima an'amta alayya min khairin faqir, mimi kwa neema yote ambayo Mwenyezi Mungu utaneemeshea juu yake, mimi ni muhitaji. Bas huku mzee Shuaibu watoto wake wanamwambia ya kwamba, baba, tunakuomba umwajie kijana huyo ambaye katusanyia msaada wa kutekea maji, na tumeona kwamba kuna dalili ya kwamba ni bora kuozeshwa kwa sababu bora kwa umwajiri, kwa sababu umpe kazi mtu ambaye alqawiyu, kwanza ana nguvu, alamin, pia muamini vile vile. Qala Nabi Shuaib akamwambia, inni uridu an unkihaka, mimi kijana wewe nataka nikuozeshe, kwa hivyo wewe hutakuwa ni mbora kuliko Nabi Shuaib. Nabi Shuaib wewe mwenyewe anataka kumuozesha mtoto wa kiume ambaye ni mwema. Amuozesha nani? Ihda ibnataya hataini, mmoja katika binti zangu wawili hawa, ala anta ajurani, mshahara wake wa mahari, ala anta ajurani, ni kwamba wewe untumikie mimi, thamani ya hijaji, ni kwa muda wa miaka kama minane hivi. Fa in atmamta ashran, na pengine utapenda kukaa na mimi kwa muda wa miaka kumi. Ukiongeza ukatimiza miaka kumi, fa min indika, hayo utaangalia mwenyewe. Na mimi kwa hakika, wama uridu an ashuka alaika, sikusudi kukutia mashakani, kukutesa. Satajiduni, utanikuta mimi insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, minaswalihina, ni mmoja katika watu wema sana. Wakati huo Nabii Shuaib anamwambia Musa,
kama ilivyokuja mambo hayo katika sura al-Qasas kuanzia aya 26 mpaka 27. Qala Shu'aib laha, yule mtoto kike alipomwambia babake, inna khaira man istajarta al-qawiyyu al-amin. Nabii Shu'aib ni mtu ambaye mtu mzima na ni mtume wa Mungu, ikabidi pale awe na swala kumuuliza mwanawe, wewe unaniambia mimi bora kumwajiri hapa mtu mwaminifu ambaye ana nguvu, wewe binti yangu, na kuuliza swala langu moja, wama adraki, nini kimekujulisha, annahu qawiyun amin, kwamba yeye ni mwenye nguvu mwamini, umejuaje wewe? Qala Allah, mtoto mwanamke akamjibu babake, ya abatahu, e baba yangu, faqad istata'a, mimi na dalili kwamba ana nguvu, kwamba yeye ameweza, an yahmila saharan, kubeba jiwe kubwa, jiwe hilo kubwa wake, ukubwa wake, la yaqwa ala hamlihi 10 rijalin, hawawezi kulibeba watu 10. Mtu mmoja kajitutumua kaliondoa. Mzee Shu'aib kaka kimya, hawezi kusema kwamba anazuzuliwa, ana kudanganywa na anawajua wanawe ni nani, watoto wamelelewa katika nyumba ya utume, akaamini kwamba anaoambiwa ni kweli. Sasa akauliza, fama amanatu, ehe, hiyo nguvu mshakubali? Je, umenipa sifa mbili, umeniambia kwamba ana nguvu na pia mwaminifu, nini mwaminifu wake? Sasa ndugu Waislam, isma'u ila al-amanati, tutege masikio kwa pamoja, tusikilize hiyo amana ambayo mtu ambaye anaambiwa ya kwamba aajiriwe, na mbora wa kumwajiri kazini kwake pale ni mwenye nguvu mwaminifu. Je, amana ni nini? Kaifa hakamat li Musa, vipi alihukumu mtu wa kike kwa nabii Musa, annahu al-aminu, kwamba yeye ni mwaminiwa? Amma amanatuhu, ama kuhusiana na uaminifu wake nabii Musa, faqad ra'at, mtoto wa kike aliona na akataka, anasema mwenyewe, faqad aradtu, mimi nimetaka pale aliponiambia nikamwite, nimekuwa kumwita, nikataka, an asira amamahu, nende mbele yake. Kwa nini? Liuarifahu tarika, nimjulishe pa kupita wapi, aniangalie mimi, hapa juu ndipo nyumbani. Faaba Musa, kakataa, waqala li, akanambia mimi, la tasiri, usende amami, mbele yangu mimi, khashiyata an ya'batha alhawa, maki mimi naogopa usije ukafanya upuuzi upepo, upepo huo, bithaubika, ukachezea nguo yako, matokeo yake, fayuriani, upepo kanaonyesha mimi, milki kutoka kwako wewe, ma haramallahu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kionekane na mtu mwingine ambaye aje nabii, na kuomba nachie mimi nikae mbele, weka nyuma yangu mimi. Na wakati huo basi, ni wakati gani huo? Anaogopa nabii Musa asiye upepo ukamuonyesha kile ambacho ameharamisha Mwenyezi Mungu kuonekana na yeye Musa. Anaogopa si akaona, ma la yurdhillah, kile ambacho akimrithi Mwenyezi Mungu. Anamwambia mtoto kike, siri warai, nenda nyuma yangu, wakana thawbu waqtaha, na nguo za mwanamke zilikuwa siku hizo, yasturul jisma kullahu, zinasitiri mwili wote. Mtoto kike wakati huo alikuwa anavaa nguo mwili mzima, min awalihi, kuanzia mwanzo wake, ila akhiri, mpaka mwisho wake, ilikuwa ni kawaida tu, tabia. Wa kaifa la, na vipi siwe hivyo? Wallahu ta'ala, na hali ya kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, indama wasafa, wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa nasifu, mishiyataha, mwendo wake mtoto wa kike, anakuja kumwita ye nabii Musa, qala, Mwenyezi Mungu akasema, faja'athu ihdahuma, akaja mmoja katika mtoto wa kike ya nabii Shu'aib, kaja, tamshi ala stihiyain, Mwenyezi Mungu anasifu mwendo wake, anakwenda juu ya haya, tamshi ala stihiyain, anakwenda juu ya haya, kaanna al-ardha, maneno haya kama kwamba ardhi, unsijat, imetandikwa, tahta qadamaiha, chini ya nyayo zake mtoto wa kike, imetandikwa bisatan, kapet maalum la zuria, yusamma alhaya, linaitwa kapete hilo ni haya, kama kwa mtu wa kike anakwenda juu ya haya, jinsi alivyokuwa anaogopa
anatetemeka, anakwenda kutekeleza amri ya baba yake ya kwamba nenda kaniitie kijana huyo. Hakuna katika ardhi yetu sasa hivi mtu ambaye anaweza kufanya wema hivi bure bure hivi. Mimi ninavyojua pale Kisimani, nyinyi kama mtaingia kwenye kikundi mtakamata kamatwa na wahuni. Huyu anakamata kifua, huyu anakamata wapi, anakamata alimradi ni kuwachezea tu kike. Ndio maana Nabii Musa alipowauliza ma khatubukum, je nini habari yenu nyinyi, mbona mmekaa pembeni? Qalata, walijibu la nasqi, hatuwezi kwenda kupiga kikumbo pale kwenye kisima kile. Hatta yusira ri'ahu, mpaka wamalize watu wanaume kuteka maji pale. Wa abuna, na baba yetu nyumbani shaykhun kabirun, mtu mzima sana. Kwa hivyo sisi ndio tumekaa unyongeni hapa. Musa kaambia ngojeni. Ndipo alipokwenda kuondoa jiwe na kuwasukuma baadhi ya watu pale kuweka upande, watu hakika wanaona ile. Ndio maana mtokika sema muajiri bwana, inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Nini nguvu zake? Anasema ameona kwa macho yangu anaondosha jiwe ambalo watu kumi waliwezi. Uje uaminifu wake ni nini? Anaelezea kwamba mimi nikitaka nikumuongoza mbele katika njia ili nimuonyeshe pa kupita wapi, nimezina huko. Lakini kanambia kwamba usikae mbele, kaa nyuma yangu. Mbele natie mimi, na kanambia ya kwamba naogopea upepo usiokafanya faili baya, ukapeperusha nguo yako. Mimi nikawa nimeoneshwa na upepo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekaharamisha. Angalia vizuri, na nguo wakati huo ilikuwa sio nguo ambazo wanavaa wacheza netball, la, iko ni nguo ya kumsiri mwanamke mwili mzima. Pamoja na hayo, Musa anambia kwamba kaa nyuma yangu, kwa sababu pepo ni upepo. Je, sikwambii hivi leo ingekuwa vipi? Kiguo chenyewe, kiminiskati chenyewe kiko juu ya magoti, mama ngikuaje? Basi anasema mimi kwa hakika nina kila dalili kwamba yeye ni mwaminifu tena mwenye nguvu vile vile. Kwa nini siwe hivyo? Kwa sababu Qur'ani ilisifu mwendo wa mwanamke, anakuja ala sihiyai juu ya haya, kama kwamba ardhi ni imetandikwa carpet maalum la zulia ambalo mwanamke anakwenda chini ya miguu yake, kuna haya imetandikwa pale. Ni kwamba mwanamke huyo la tadribul ardh, anakwenda mwendo ambao hapigi chini ardhi. Birijilaiha, kwa miguu yake, ili nini? Kukitambulikane kilichofichwa kama kuna vikuku vya miguu. Ni kwamba anapiga kwa makusudi mtoto mwanamume aone mbele Musa kwamba huyu kaja kochokocho. Eh, kumbe ni mkaza kaza kaza, la, anakwenda mwendo ambao ala sihiyain, juu ya haya maalum. La tuhizu, wala hatikisi aadha ajismiha, viungo vya mwili wake havitikisi, kwa sababu ataweza kuonekana alivyoumbwa. Na vile vile la tatabaktaru, hendi kwa majivuno, fi mishiatiha, katika mwendo wake hana mikogo. Hasemi ya kwamba akenda atikisika kitu gani, la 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 la. Anakwenda kwa heshima kubwa sana, heshima kubwa mno, kwa sababu katumwa kwa mtoto wa kiume. Atakwenda naye vipi kwa baba yake? Ni kwamba sio dunia leo, ni kwamba mtu wa kike anakwenda mpaka wazee wake kukusema kwamba mimi rafiki yangu huyu, boyfriend wangu mie huyu, na hivi na hivi, la. Ni kwamba katumwa, ataki aende ampele kwa heshima zote. Liannaha aura, kwa sababu alijielewa mwanamke mzima ni uchi. Yajibu, tajibu, satruha, ni wajibu kustiri aibu ile. Ndiyo maana akawa anakwenda ala stihiyain, Mwenyezi Mungu akausifu mwendo wake ala stihiyain. Aradat antasira amamahu, mtoto wa kike Nabii Shuaib akataka kwenda mbele yake Nabii Musa. Lituarifahu tarika, kwa madhumuni mamoja tu, kumjulisha njia ya kupita. Faaba, Nabii Musa akakataa. Hapo pana siri ya mafanikio. Kama atataka mtu afanikiwe ni kwenda aende katika mwendo huu. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kodra yake, Mwenyezi Mungu anaangalia kwenye moyo wa mja wake. Kama atafanikiwa hivi, mtu atakuja kuona kwamba mambo yake yote yananyoka. Waqala laha, Nabii Musa akamwambia mwanamke yule, siri warai, nenda nyuma yangu. Fa idha raaitini, utakuniona mimi, dhalaltu tarika, napotea njia. Jambo dogo sana hilo. Wewe wajibu wako, farmi amami, rembea mbele yangu, bihasatin, kijiwe. Kijiwe hicho
moja kwa moja tuarifuni utanjulisha mimi atarika njia gani nipite kulia au kushoto wewe ndio pekee tumelidu lakini kaa nyuma yangu. Nabii Musa hakutaka kuona figa ya mwanamke mivaa na alikuwa kiogopea upepo simkashifu. Wanakwenda mbe peke yao njiani wanawili. Mtoto wa kike pale pale ka notice kwamba hapa pana imani kubwa sana, mwaminifu huyo. Si watu wengi wanaweza jambo hili. Abatil ifatu. Hapa inaambiwa kule kujizuilia kwake na maovu Nabii Musa. Kulikataa ala Musa antasira bintu Shuaibu kwamba ende mtoto wa kike Shuaibu amamahu mbele yake. Kujizuilia kwake na maovu ya zinaa kulimpa kitu ambacho kumekataa mtoto wa kike akae mbele yake. Abat alayhi ifatuhu. Ilikataa desturi yake leonayo ya ifa yake ya kujizuilia na maovu. Abat alayhi ikamkatalia muruatu utu wake leonao. Utu ulimkatalia. Aliogopa kwa mashetani anaweza kunizain mara moja tu basi. Nikaanza kuangalia mengine. Taala ulyauma. Ukitoka huko njoo kwetu sasa siku ya leo. Litaraul luhuma, mje muangalie nyama. Allati nyama ambazo haramallahu nadhara ilaiha. Ameharamisha Mwenyezi Mungu kuangalia nyama hizo. Tubau, nyama ziko sokoni zinauzwa. Watushtara, na zinanunuliwa na watu. Na matangazo yanakwenda ya kwamba kutakuwa na fashion maalum na kutakuwa na mrembo maalum. Na wanaotizama ni wanaume, majaji wanaume. Wanapita pale warembo uchi kabisa. Uchi kabisa. Aluhumu, nyama hizo alati haramaha Allah, ameharamisha Mwenyezi Mungu. Rukhisat, leo zimeruhusiwa. Wa asbahat aria, zikawa ni uchi kabisa kabisa. Inna lahma inda aljazari. Ukiangalia nyama mbele ya bucha, yule ambaye anauza nyama, utaona nyama yake anauza, yughatihi, anaifunika minadhubabi kutoka na nzi wasing'onge. Nyama iko pale ya ng'ombe, ya mbuzi, anaifunika funika na kuipepepepea kwa sababu wateja watakuja kuona kinyaa. Anafuga nzi na ameweka pale feni maalum la kumsaidia kwa nzi. Lakini walahmul haramu, nyama ambayo ni haramu, la yughatta, haifunikwi, litutfia fihi sumuma al-uyuni, ili angalau ikaweza kuzimwa ile sumu tu ya macho. Kuna macho mabaya, almaridha, macho yenye ugonjwa maradhi, haifunikwi. Kullu hadha min fi'li al-yahudi, yote haya ni katika matendo ya Wayahudi haya. Wao ndio lokamata ilo globalization yao. Wanataka dunia nzima iende hivyo na kumdaia mwanamke haki zake, awe huru kabisa kabisa, asifungiwe pahala mpaka anaingiliwa kati Muislamu kwamba mwanamke asina huru naye kwa kumambala utoki mpaka arusha yangu. Ni kwamba anampa ruka siki mwenyewe, ajipambe anavyotaka, anampambia nane sio mumewe, anampambia secretary wake na kumwekea kila aina ya udi mawardi secretary wake, na watakuwa peke yao ofisini mle, na atamwita katika chumba chake bosi yule kule ofisini kule, awe na huru kama huo. Naam, yote hayo ni mafano ya Wayahudi. Na katika wasaidizi wake ni Wafaransa, wametangaza waziwazi kwamba wanakataa kabisa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu kwa ghairiha na miji mingineyo ambayo yamliku wa Mayahudi na miliki mambo hayo yamliku Wayahudi. Alyahudu fi alyami alhabibi, Mayahudi hawa katika siku za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isahuliwe. Arau imra'atan muslimatan, walimweka uchi mwanamke wa Kiislamu. Faqamatil harbu, ikabidi vita visimame, upanga mkononi, hakubali Uislamu. Atau bifi'latin, Mayahudi walikwenda pale na kitendo ambacho kilikuwa sakhifa tinkiba ya mno. Ma'amra'atin muslimatin, wakamfanyia mwanamke wa Kiislamu. Wa hiya jalisatun, mwanamke huyo amekaa kitako kimya pahala hivi, hana wasiwasi na nguo zake nzuri tu, refu refu tu. Faja'u Mayahudi wakaja pale, bishai'in, na kitu, yushbihu dabus, kinashabihiana na pini.
wawadauha wawadau na wakaweka tarafatia biha, ncha moja ya nguo zake mwanamke huyo, fi unuqiya, katika shingo yake. Falamma qamat, maskini mtoto wa kike alipoinuka ghafla atakwenda zake, kashafat sawataha, ile pini kwa hakika ikamkashifu mwili wake, uchi wake mwanamke, uchi laiti kama singo za nani. Lakini pale kainuka sokoni mbele ya watu wanaume, na watu wanazomea. Mayahudi wamemfunga pini maalum shingoni mwake, aliponyuka nguku juu ni kama kakauchi. Basi naam, tutakie huyu kapambana na vitendo vya manyani matumbili, al-qirada. Haya ni mambo ambayo wanafanya makima, ndo uchepe wao makipa huu. Wal-yahudu hiya al-qirada, na mayahudi makima vile vile. Wa hiya la tadri, mtoto wa kike hajui kitu gani kimtokezea pale. Basi fasahat, akapiga kelele alipoambiwa kwamba jistidi nguo. Fasahat, akapiga kelele mtoto wa kike qaila, huku anasema wa Muhammada, Muhammad niokoe, mtume wa Mungu. Kaita mara mbili tatu, wa Muhammada. Falamma taramatil anba'u, habari hii ilipokwenda ikafika, ila sam'i qa'idil muslimina, kwenye sikio la kiongozi wa Kiislamu al-a'zam ambaye ni mkuu, aqsama, alikula yamini pale pale mtume, aqsama billah, akiapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi al-azim, qailan, huko anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, lan tusakinuna fi madinatin ba'da al-yawm, hawatokana sisi mayahudi katika mji wa Madina baada ya leo, hawatoka tena, watakwenda zao au roho zao zitatoka sasa hivi. Kama hivi ni kumkashifu Muislamu, kama hivi haiwezekani kabisa. Waislamu wake kimya hapa kabisa, hapa inaweza kutoka roho hapa, iko roho 100 200, lakini lan tusakinuna, hawataweza kukaa na sisi mayahudi katika Madina hii baada ya mbele ya leo. Wastaadati alquwatul musallaha, masahaba kusikia vile wakaingia kila mmoja katika nyumba yake kuandaa silaha zao. Mtume akatamka wazi wazi ya kwamba sasa vita tayari jamani, na mayahudi watoke wasikae tena. Masahaba wakakaa tayari kwa ajili ya vita, litaharuki fauran, kwa ajili ya mapambano ambayo ni ghafla yaanze pale pale. Ila yahudi bani qainuqa'i, kupambana na mayahudi wa kabila lao kiitwa qainuqa'i pale Madina. Liannahum kashafu sawata mraatin mu'minatin, kwa sababu walikashifu uchi wa mwanamke wa Kiislamu. Mu'minatin billah, anaamini Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema mayahudi, ya Muhammad, Muhammadi, we kafanya mhuni miongoni mwa wahuni, usiwaadhibu wote, kwa hivyo la nuhillu, sisi tusiondoke, anil madinati, katika mji wa Madina, biduni kitalin, sisi tuko tayari, nuhilu, tutaondoka wenyewe bila ya vita. Muhammadi, vita vyako tushaviona, tunavijua, hatuviwezi, kwa hivyo turuhusu kwanza. Faatina thalatha ayami, tupe muda siku tatu kwanza. Faatahum, mtume akawaachia kwa siku tatu. Faatahum nabiyu, akawaachia mtume wa Mungu, hadana thalatha ayami, kwa siku tatu za kupaka na mafuta. Alijua kwamba hawa watu wanapaka mafuta mimi hawa nyuma ya mgongo wa chupa, lakini ngoja haya, kaeni siku tatu. Kisha baadaye wakaja wakamwambia mtume, kwa hakika sisi tunasema kwamba tuko tayari kukupatia mawazao, nusu ya mazao ambayo tutavuna katika makonde yetu upate wewe, sisi tuachilie. Na ni kwamba amefanya makosa makubwa sana huyu mtu. Mayahudi baada ya siku tatu mtume akubali, ikabidi waondoke Madina. Wa fi hadha almaana, na katika maana ya kisa hichi, yaqulu maulana tabaraka wa taala, anasema Mwenyezi Mungu mola wetu, anasema qul lilladhina kafaru, sema Muhammad, kuambia makafiri, satughlabuna, mtashindwa tu, watuhsharuna, na mtakusanywa, ila jahannam, katika jahannam, wa biisa almihadu, na tandiko baya sana kulalia mtu mutani katika la jahannam. Aya nambari 12 katika sura Ali Imran inaeleza hivyo. Amma bint Shuaib, ama kuhusiana mtoto kike wa Shuaib,
faqad shahidat li Musa bil amana, ameshuhudia kwa nabii Musa uaminifu. Liannahu lam yakbal, kwa sababu Musa hajakubali kabisa, ala nafsihi, yu nafsi yake, antasira amamahu, mtoto wa kike ende mbele yake. Inna khaira man istajarta alqawiyul amin, na mtoto wa kike anasema ama hapa nimekushika babangu. Mtoto wa kike anambia mwenye babake, bora wa kumwajiri hapa ni mwaminifu mwenye nguvu. Taala, njoo tena sasa. Ayuha alikhwatu alaiza, linashhada huna, sasa tushuhudie hadha almashhada, haya mashuhudio alkarim matukufu. Sasa tunafina wapi? Tumemwacha Saidina Omar anamwendea mtume, kashafeli kampeni yake kwa Saidina Uthmani, na ameshafeli kampeni yake kwa Saidina Abu Siddiq. Saidina Uthmani kajibu wazi wazi kwamba yeye yuko tayari kumuoa binti yake. Ama Saidina Abu Siddiq yeye kakaa kimya kimya, kajinamia tu hivi, hakujibu kitu, hakujibu kwamba hataki au nataka. Sasa tuangalie kutatokea nini kwa mtume wa Mungu. Sasa baina Umar bin Khattab yuarridu nafsahu, sasa anajitokeza nafsi yake amama alhabib, mbele ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu al-Mustafa, mteuliwa aliyoteuliwa kwa ujumbe wa mwisho. Inna Umar, hakika Saidina Umar, indama dhahaba ila baiti al-Mustafa, wakati anakwenda katika nyumba ya mteuliwa huyu, lam yakun yufakir, hakuwa akifikiria, an yuarridha alayhi zawaja, kwamba atamtakia mtume wa Mungu na hivi na vile, binti yangu anasoma Qur'ani na hivi na hivi, na muombea hata kidogo. Bi Hafsa, kwa sababu famala Umar, hapa Umar kabidi yaina chini tu basi, kufika pale kaina mkimya. Wa hadha almaqamu alali, kwa sababu cheo cha mtume kitukufu sana, anaogopa sana Umar. Ataanza vipi? Ayuarridhu Hafsata, hivi kweli aanze kumtokezesha pale binti Hafsa, litakuna zaujatan, ili awe ni mke, lisayyidil khalqi, kwa bwana wa viumbe. Innaha makanatun, hicho kilikuwa ni cheo, la tudaniha makanatin, hakiwezi kukurubiwa na cheo chengine chochote duniani. Ilibidi astahi, akae kimya. Innahu dhahaba, yeye Saidina Umar kichombeka pale, alikwenda liyashku lahu sahibaihi, kwenda kuwashitaki masahaba wake mtume wawili kwamba wamemtendea vibaya, Uthman wa Abubakar. Kenda pale kumshtakia mtume. Qala lahu, akaanza kusema Saidina Umar, inna Uthmana lam yarda zawaja bihafsata. Ya Rasulullah, kama unavyojua binti yangu Hafsa kafiwa na mumewe katika jihadi, yuzi mumewe katoka katika Uhud pale, nikamwendea Saidina Uthmani, bwana hakuridhia kuniolea mwanangu. Amma Abu Bakrin, amma huyo Abu Siddiq, lam yujib, amma yeye ndio kanihuzunisha zaidi, hakujibu kitu. Lam yujib biraddin, hakunirejeshea jawabu ya kukataa wala ya kukubali vile vile kunirejeshea. Kwa hivyo famadha qala sayyidul khalqi, sasa mtume hapa kesha mbio katika maichi, atasema nini? Na yeye ndio kiongozi wa umma, na yeye ndio kila kitu kinamtegemea yeye. Isma, istama, tega sikio sasa hivi ila kalami Umar, usikilize maneno ya Umar kwa mtume. Mtume akasikiliza, samia استمع الى كلام عمر ثم قال كشكسما له كم جيب عمر كم انبيا يتزوج حفصة ان شاء الله اتغلو حفصة من هو خير من عثمان علي بورا كلك عثماني وابي بكر نالي بورا كلك ابو صديق فيلي فيلي سيدنا عمر كولي كتوكا كتوكا هاميني بالي كتوكا بنا آدم nani mbora kwa Abu Siddiq kuliko Uthman, kuliko nani Uthman? Bila shaka mtu pale anashiria jambo fulani pale. Wayatazawaju, ataolewa mwana Uthman huyu nani Hafsa, ataolewa na aliyebora kuliko Uthman na vile vile aliyebora kwa Abu Siddiq. Wa kharaja Umar, akatoka kwa mtume sana Umar, la yusaddiku, haamini kabisa, udhunaihi, masikio yake mawili, min waqi'i annabai, kutokana na habari ambayo kaipata kwa mtume, asaidi kumfurahisha mno. Kharaja,
katoka kwa mtume Saidina Umar. Wa dunia kulluha, na dunia yote kwa hakika, la tusawi shay'an, hawezi kulingana na alichokisikia yeye chochote kile. Fi ainihi, katika macho yake mawili. Wa idha bi abi bakr yunadi, tahamaki Abu Siddiq anaita, alaikum ta Umar. Wa idha alimwambia, madha fa'alta ya Umar, Umar chapata habari ya kwamba umepeleka mashtaka kwa mtume. Mtutaki Umar, umefanya nini Umar wewe? Fakala lahu, Saidina Umar akamwambia, sitokuwa mnafiki, kwa hakika shakau tuka ila rasulillah, nimekushtaki kwa mtume. Na mtume kanijibu maneno ambayo watazawaja rasulullah, mtume moja kwa moja ameamua kuoa yeye Hafsata, kumuoa Hafsa. Abu Bakr Siddiq kupata habari ile kama hii ilikuwaje, akaambia maneno kama yameanza kwa mshtakiwa. Fakala lahu Abu Bakr, Abu Bakr akamwambia, sikiliza bwana, aghadabta minni ya Umar, umenighadhibisha. Menighadhibisha. Fakala lahu Umar, Saidina Umar akajitetea akamwambia, naam ya Abu Bakr, ndio, na iwe itakavyokuwa, kwa sababu kana huzni minka, ilikuwa huzni yangu mimi kutoka kwako wewe, kwa hakika aghdhabta minni, umenighadhibisha zaidi. Kana huzni minka ashad, huzuni yangu ilikuwa zaidi, min huzni, kuliko huzni yangu mimi, min Uthmana, kutoka na Uthmani. Kidogo Uthmani anipa jambo kidogo zuri, lianna Uthmana, kwa sababu Uthmani ajabani kanijibu mwenzako mimi wewe, mekaa kimya. Waradda alaya, Uthmani kanirejeshea maneno balaka, mimi sasa hivi sina haja ya mke na hivi na hivi, lakini wewe ama anta ama wewe Baka Siddiki, falam tarudda alaya, hukunirejeshea jawabu. Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akamwambia, nataka unielewe vizuri, nasiri, haikuwezekana kwamba mimi nitamke mwanzo siri hiyo. Atadri limadha asaktu ya Umar, sasa unaelewa kwa nini nikakaa kimya? Wewe nimekaa kimya kwa sababu zangu mwenyewe. Akamwambia, kwa sababu gani? Akamwambia, li annani sami'tu rasulallah, kwa sababu mimi nilimsikia mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yadhkuru Hafsa, anamtajataja Hafsa mwanao, binafsi, kwa ajili nafsi yake mwenyewe. Nikafahamu kwamba mtume ana azma ya kumstiri binti yake kumuoa, nikafahamu kwamba mtume ana haja hivyo. Wayarghabu fi zawaji, mtume akawa anaulizia ulizia, akawa anapendelea zaidi kumuoa huyo minha. Kwa nini? Ikraman laka, ameanza kukuzungumza akukirimu wewe ya Umar, kama akramani, kama alivyonikirimu mimi, bizawaji Aisha, kwa kuniolea binti yangu Aisha. Nikamsikia hivyo, naomba naye vile vile sasa hivi anamsukosuko binti yake, kafiwa na mumewe katika jihadi na hivi na hivi. Mtume akawa anamtajataja Hafsa mwanao ili akukirimu na wewe vile vile akutukuze kama alivyonitukuza mimi kwa mwanangu Aisha. Ndio maana nikanyamaza kimya. Fa idha qultu laka, pale mimi kama nitasema kujibu wewe, qabiltu zawajaha, nimekubali kukuolea binti yako Umar moja kwa moja, faqadi, itakuwa mimi moja kwa moja, i'tadaitu ala haqqi rasulillah, nimekiuka mpaka haki ya mtume. Nishamsikia mtume atakumua Hafsa, Hafsa, halafu baadaye mimi nzunguke nimpose mwenyewe ghafla? Hiyo khiana hiyo. Ndiyo maana pale uliokuja na kitu ambacho ni nyeti, nibidi kakimya, nina mechini hivi, siwezi kujibu kwamba nataka au sitaki. Umenitia katika gereza moja lilokuwa ni cell, nimefungia pale mimi. Kama ningesema niko tayari kumwoa binti yako ikiwa mimi nimekiuka kwa Mwenyezi Mungu haki yake mtume Mungu. Wa idha qultu laka, na kama ningesema mimi inna rasulallah, jambo hili haiwezekani kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu sayatazau wajaha, atamuoa binti yako, nishamsikia mimi wakati huo vile vile. Faqadi adhaitu, mimi itakuwa adhantu au adha'atu, itakuwa mimi adha'atu sir rasulillah, itakuwa nimetangaza siri ya mtume, na kufanya hivyo ni kosa jinai vile vile. Posa ni mambo ya siri,
mtume kazungumza na mimi kwa siri ya kwamba ana azma ya kumuoa Hafsa na kanitaka habari niwe nayo mimi moyoni mwangu, akataka nimpe habari ya Hafsa tabia zake na hivi na hivi, ana azma hiyo. Mimi nikawa nafanya kazi sasa ya kutazama habari hii, wewe ghafla unanijia mimi na habari kama hii, mimi niseme nini? Na kama ningesema ya kwamba mtume atakumuoa yeye, mimi ningekuwa tayari hapa nimetangaza siri ya mtume. Wama kana li, na ikunifalia mimi an udhia sirra rasulillah, kuitangaza siri ya mtume kabla ya mwenye mtume hajaanza jambo hilo, haifai kwangu mimi. Ndiyo maana Umar ukanikuta nimenyamaza kimya. Innahum rijalun, hawa walikuwa ni wanaume barabara, hawa ni watu, dunia hii ilikaliwa na watu hii. Watu hawa tarabbau fi madrasati ambiduha Muhammad, walileleka katika madrasa ambayo kiongozi wake ni Muhammad. Msikiti wenyewe haukuwa kama hivi, ulikuwa nguzo zake, kuta zake ni nguzo za mitende, na mbapa yake ilikuwa na makuta ya mitende. Watu wakijisiri jua na mvua tu basi, na mchanga wakati mwingine unapata jua la moto, wanasujudu kwenye moto unaoanguza. Lakini ndani ya msikiti huo walitoka watu kama hawa. Dunia imekaliwa na watu kama hawa. Ilikuwa wametaharaji katika madrasa ambayo amiduha Muhammad, kiongozi wake mkuu ni Muhammad. Ayuha as-sadatu al-aiza, enyi ndugu watukufu, inna hunaka arba'atu ashiya. Tarudi sana nyuma. Nyuma tumeondokea kwamba mama wa Waislamu alikwenda kuulizwa wakati huo kishakuwa ni mke wa mtume. Mama yetu kenda kuulizwa, je, mtume wa Mungu alikuwa na jambo lolote lile ambalo akifanya fanya baada ya Ramadhani? Tuataka tusikatikiwe sisi. Zama sahaba hao wasikatikiwe na mazuri haya. Watu sasa hivi wamekuja na rehema, nyoo za huruma, wanatoa zaka watu, watu wa misaada watu, wanafikiriana watu, halafu mambo haya ya katika inakuwa msiba mkubwa mno. Watu wanapelekeana vyatunu vya kutamani, hawahi mtu kutamka kitu, anakuta msada kwa mbele yake. Mambo haya yatakatika sasa hivi. Haya sasa hivi watu watarudi nyuma, waanze kuchukiana na kugombana. Binafsi ya majumba ya ibada yatakondeana, yao yanahitajia, wako wapi wale ambao wakiingia msikitini? Inna hunaka arba'atu ashiya, turudi pale pale katika mambo manne muhimu mno. Walam yakuni nabiyu da'aha, ambayo mambo hayo manne hakuwa mtume akiyawachia ovyo ovyo. Rawat Hafsatu, amesimulia Bibi Hafsa, baada zawaji, baada ya kuolewa mtume, kana nabiyu, alikuwa mtume yasumu al-ayyam al-awaila, akifunga masiku ya mwanzo, min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Siku za mwanzo mtume alikuwa ziko zile, min awwal Dhulhijja ila yaumi Arafati, mpaka ifike siku ya Arafati pale. Wakana nabiyu, na alikuwa mtume yasumu vile vya kifunga, thalathat ayamin, siku tatu katika min kulli shahrin, kila mwezi Arabi, lakini mwezi wenyewe ni mwezi wa Kiarabu. La shahr Oktober, sio mwezi wa Oktoba wala November wala Novemba wala Disemba, ni kwamba miezi ya Kiislamu, akichagua mtume katika miezi hiyo kila mwezi siku tatu. Thalathat ayamin wahiya, tatu hizi, al-yawmu thalitha ashara, ni siku ya tarehe 13, warabi ashara na 14, walkhamisa ashara na 15. Watusama, na huitwa siku hizi al-ayamu al-kamaria, ni siku za mbaa mwezi kali. Wengine wazita ayamu al-bayd, siku ya mbaa nyeupe, ambao mwezi unakuwa tena unangara mno, katika ili full moon. 13, 14 na 15 kuna sunna kubwa sana ya kufunga kila mwezi, na akifunga mtu tatu hizi ni sawa sawa kafunga mwezi mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema manjaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jambo jema moja, kilipo chake kwa kiwango cha chini ni kama kafanya makumi. Ina maana kumi zili kwa siku tatu 30, kumi mara tatu 30, ina maana atafunga maisha. Kama kila mwezi siku tatu, ina maana kafunga maisha, kilipo chake hicho. Wasije watu wakajikosesha jambo hilo,
Kwa kuwa nini Ramadhani imemalizika? Ajitahidi mtu angalau katika ayamul kamaria awe nazo siku hizi. Ajikumbushe aliyokuwa nayo kwenye saumu, alijizuilia mabaya yote, alikuwa kakurubia kwa Mwenyezi Mungu zaidi, ule wema wake angalau kila mwezi anakumbukumbu ya kwamba nilikuwa katika siku za Ramadhani mimi nikifanya hivi, aendelee nazo. Na katika riwaya nyingine aanze upesi kwanza kupambana na siku sita za Shawwal kwanza. Kwenye Shawwal kwanza. Halafu baadaye akabiliana na mbwaya. Baada ya hapo wakana nabii. Na alikuwa tena mtume wa Mungu vile vile. La yad'u rak'ata al-fajr, hawachi kabisa rak'a mbili za al-fajr za kablia, ai yani sunnat al-fajr rak'atani allatani, rak'a mbili ambazo tusallayani usaliwa hizi baada adhan al-fajr, mara tu baada adhan al-fajr, kabla iqama, na ziko katikati baina iqama rak'a mbili hizo. Unaswali kwanza rak'a mbili kabla ya muadhin kuinuka kukimswala alfajiri kusaliwa. Kana nabiyu, mtume alikuwa kwa hakika yuharidhu alaihima, akijihimiza rak'a mbili hizi. Wa kana yakulu, na alikuwa akiwaambia watu sallu huma, jamani swalini rak'a mbili hizi. Walau taratkumul khailu, hata kama nyuma yenu kuna farasi na kufukuzeni, lakini mbio inainuka. Usiwache. Na utaweza kupata jambo hili ni kwamba unaamka mapema sana. Hapa kwa hakika rak'ata al-fajr, mtume akasema rak'a mbili za al-fajr khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora zaidi kuliko dunia nzima hii na kila kilichomo. Dunia ina mambo mengi sana ndani yake, ina petroli, ina binadamu, dunia ina dhahabu, ina mimea, dunia ina wanyama, ina bahari, ina kila kitu. Ina maana ukiambiwa kama dunia hii na vilivyomo ni kwamba viko chini kuliko ya mbili, basi ufanye kufa kupona. Mtume hata kama atakuwa kachelewa kuamka, kwa mfano iko siku mtume anarejea vitani, akalala pahala, akaambia Bilali, na kutegemea kwamba utatuamsha, kuwa makini mwadhini wetu, leo tumechoka sana leo. Basi matokeo yake Mwenyezi Mungu akawalanza watu wale wote na mtume wao vile vile, mpaka mtume anachomwa na jua asubuhi ndipo alipozindukana. Lakini akaambia Bilali, adhini kama kawaida yako. Alipoadhini Bilali, mtume akaanza mwanzo kabla yake ile rak'a mbili kabla ya swala fajiri. Muhimu mno kama kwamba ni fardhi hasa, namna mtume alikuwa alikijimiza hivi. Akasema basi bora mbili hizi kuliko dunia na vilivyomo. Kila ukionacho kiko chini. Sunna al-fajr khairun min ad-dunya ma fiha, khairun min Asia. Ina maana katika dunia bara Asia halina kitu. Wa Afrika, bara la Afrika halina kitu. Wa Amerika ash-shamalia wal-junubia, Marekani ya kusini na kaskazini, vyote vina maana. Maana sisi sasa hivi hapa tunasema ya kwamba mtu kaukata ya kwamba ametoka kina majuu. Fulani yuko wapi siku hizi masimoni? Kaukata kina majuu. Ni kwamba tunaona kwamba labda ndo kapija hatua, kapata neema kubwa, kumbe hana maana. Bora wewe mwenye rak'a mbili za kabla alfajiri, pengine yule aziachilie mbali, aone dunia ndo hii. Aone, nasikia Waislamu wanasema kuna pepo si hapa. Kafika London, kafika USA, anajiona kama kwamba kishaingia peponi. Na kaachilia mbali ambayo anayona kama ni upuuzi, kaachilia mbali. Wewe una jambo kubwa sana na huwezi kulijua ubora wake mpaka siku ambayo utafumba jicho. Sasa hivi unajiona kama ni mateso, alfajiri kubwa mno na mvua mawingu, lakini wallahi siku ambayo atakuteremkia malakul mauti akwambie leo imefika siku yako, siku ile utajionea rak'a mbili zile kwamba kweli ni khairum min ad-dunya ma fiha. Na katika dunia hii imejaa nini? Imejaa unafiki. Ndio maana ikawa haina maana. Dunia hii ria ni dunia ya maonyesho, watu wanaonyeshana pengine kuliko Mwenyezi Mungu. Dunia al-hasad ni dunia ambayo imejaa hasad, haina maana hii. Dunia al-hikdi, na hii ni dunia ya chuki. Dunia al-baghdha, na dunia ambayo ya bughudha, kubughudhiana na kuudhiana. Kwa hakika
dunia raka mbili zile zidumishe. Mtume mambo manne haya alikuwa hayaachi katika uhai wake. Fama baluka ya muslim, je nini jambo lako muislam? Yunadi alaika almunadi, anakuita mwenye kuita. Kula fajirin, kila alfajiri, si mmoja si wawili. Hapa ameanza, kule ka anaendelea, wote hawa nasikilikana hawa. Ah, muitaji anaita kila mmoja, anasema as-salatu khairu minan naum. Usio kamjibu kwa jawabu mbaya kamwambia la, bali naumu khairu minas salati. Hapana, hapana, wasema uongo wewe, usingizi wangu ndo mzuri zaidi kuliko sala. Usimjibu hivyo, mjibu vile vile kwamba kweli umesema kweli, jambo jema hilo. Na mimi sasa hivi hapa a'udhu billahi najizoazoa naende katika jambo ambalo khairun minad dunya ma fiha. Naam, kwa hakika lazima useme jazakillahu anna, akulipe mema Mwenyezi Mungu wewe, wa anil islami, kwetu sisi na kwenye Uislamu, akulipe khairan ya Hafsa, ewe Hafsa ummul mu'minin, ya ummul mu'minin, wajaza zawjaki, na vile vile amlipe mumeo alokufundisha hayo, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amlipe khaira ma jaza nabiyana an ummati wa rasulana an qaumi. Ndugu Waislamu, kubwa zaidi ni kwamba tunakuja tena pale pale tulipoondokea. Ramadhani sasa hivi inakata roho, inakwenda zake. Ni mgeni ambaye amekuja kutushuhudia tuyafanyayo, asije akenda karipoti dhidi yetu sisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mgeni huyu awe shahidan lana la alaina, au ni mwenye kutushuhudia kwa mazuri na sio kwa mabaya. Na halafu tujitahidi tusikate mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa nini Ramadhani imeondoka? Kuna mambo mtume alikuwa hayaachi katika maisha yake, kama kufunga, endelea zaidi, na ziko siku za fadhila sana. Na katika siku zote hizo tatu tatu kila mwezi utakuwa unafunga maisha yako, Ramadhani yako itakuwa iko pale pale. Kama siku tatu kila mwezi, basi 30 napata moja kwa 10, tatu kwa 30, kwa hakika utakuwa unaendelea kwa pale pale kwenye malipo yako. Ndugu Muislam, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hichi ni chuo maalum ambacho ameasisi mtume wa Mungu Muhammad, yeye ndio muasisi. Yakulu fiha alhabibu Mustafa, alikuwa akisema katika chuo hichi kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha waumini mteule wa Muhammad, akisema sana kwa wazindo watu, jamani nye, jamani, albirru la yabla, akisema kila mara, jamani wema hauwezi, hauozi. Lakini msisahau vile vile, wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi. Wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, yuko pale pale. I'mal ma shi'ta, kwa hivyo fanya upendavyo. Baada kusikia mengi umesikia, i'mal ma shi'ta, fanya upendavyo. Kama tadinu tudano, kama utavyotenda utalipwa. Wabil kaili ladhi takilu tuktalu, na kwenye kipimo ambacho wewe utapima kuwapimia watu, utapimiwa vile vile. Wa yakulu aidan, na mtume kwa kisema, kullu bni adama khataun, wanadamu wote wanatabia moja ya kukosea, hakuna ambaye kamil. Alkamalu lillahi wahdahu, ukamilifu na Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kila ismu binadamu ana tabia kwamba lazima akosee. Lakini wa khairul khata'ina, wenye walio wazuri wakoseaji, at-tawabuna, ni wale ambao haraka haraka hurejea kwa Mola wao, wakataka toba, wakaomba samahani. Na sisi tutamwomba Mwenyezi Mungu sasa hivi hapa samahani nyingi sana katika mwezi huu, atusamee yote ambayo tumeyafanya. Lakini kabla ya dua hizo, nataka nikupe taarifa ya kwamba ndani ya msikiti ambao umetukusanya sasa hivi hapa, nyumba ya ibada ya Mwenyezi Mungu, usiokaona kitu kinaelea ujue wanasema Swahili kimeundwa. Ina maana kuna maintenance ya msikiti, kuna haja mbalimbali mbali. Sisi kutokana na kulipa tu kwamba nyumba imetukusanya, na tukasikia mengi,
Shukrani yetu ni kwamba wazee waliohusiana msikiti huu watuomba ya kwamba tuwasaidie, tuwe pamoja nao kwa kutoa michango yetu tulionayo. Tukitoka hapa michango yetu tuwasaidie, kuna baadhi ya mambo ambayo yamewajibikia na imekuwa ni mzigo mkubwa sana. Tusaidiane nao kwa kutoa mtu alichonacho ili nyumba ya Mwenyezi Mungu ipate kudumu na kunawiri. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu amesema kuambia Nabii Ibrahim na mwana Ismaili, waahidina ila Ibrahima, tukaahidi kumwahidi Ibrahim wa Ismaili na mwana Ismaili, antahira baitia, ya kwamba wili nyinyi safisheni nyumba yangu, nyumba yangu iwe safi. Kwa wanaokuja kutufu, kusimama, kurukuu, kusujudu, wakute nyumba yangu inapendeza, inawapa ucha Mungu. Isijakawa mtu kaingia msikitini nyumba ya Mungu wa ibada akaanza kupata harufu mbaya, akaanza kuona vibaya vibaya, la, akaanza kupata ucha Mungu, akajua kama huu msikiti kweli, hapa kweli msikitini, hapa nasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu sasa hivi hapa. Kwa hivyo tukiondoka hapa, tufanye tukiwezacho kusaidiana na wenzetu vile vile kwa kutoa mchango kwa ajili ya msikiti wa Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Moja hilo. La pili yake, kama kuna watu wanahitajia kanda za mawaidha, wanahusika na kurekodi kanda za audio hizi, wako tayari, wanasema kwamba wana kanda nyingi, na mpaka kanda ya jana iliyokuwa imefanya darasa kwa Juni ilikuwa ni mukaddima au introduction ya sura Al-Adiyat, ilikuwa ukanda uko tayari na atakuwa nazo inshallah taala. Kwa hivyo sasa natoa taarifa vile kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu kila msikiti wa Ramadhani. Kwa hivyo kesho Alhamisi, inshallah Mungu akipenda, tutakuwa upande wa Kibweni Silver Sand kesho, wakati huu badala siri siku Alhamisi kesho. Na kesho kutwa Ijumaa nitakuwa pale Magomeni katika Masjid Bukhari, lakini hayo yote inshallah taala akipenda Mwenyezi Mungu. Ijumaa mosi nitakuwa Mtoni Kidatu kwa Mazurui pale. Nitakuwa pale inshallah. Na Ijumaa mosi wa yad'u al-insanu bi-sharri du'a صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ولتنظر نفس
قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. فأنساهم أنفسهم